nini. Unajua wanawake wengi kwetu sisi watu wafupi huwa wanakuja kuonja. Kuja kuonja maana yake ni kwamba anakuangalia hivi huyu anaweza kweli show huyu. Hivi huyu nikimpa kule ataniweza kule atanimudu huyu. Kwa anakuja kwa kukujaribu kwamba utamudu. Yaani haji kwa mahaba na mapenzi ya dhati. Anakuja ngoja nijaribu. Kwa sababu anaona kimo kile anajua basi wewe mbovu. Kuna watu wengine nakataa kabisa. Unajua mimi natongozwa sana. Kati ya watu ambao wanaongoza kutongozwa ni mimi mpaka akina mama watu wazima. Na unakuta mama kabisa mtu mzima anakuambia, yani unajua wewe, anakuambia kabisa, yani unajua wewe Mr. Pimbi, mimi nataka tu nikupe tu Mr. kimahusiano na wewe. Mimi nataka tu nijaribu tu nione unaweza.